Underground Hype Cyphers, DJ C. Freddy, Mr. Ibarabara in the building, Saika representing. Zio, twende kazi, yo, cheki. So, bilangazi kwa game na kamnikira is kama wali. Wananinda Muhammad juka ni rap niliazaga ali. Na kamniki spit hell, itabidi wamecheze ya mbali na wasicharibu kujam. Jumina dai kupaka mikati ya sali. So, kani story na visu tunatumia dai kuzitia makali. Na bila Chris, unajua squeeze mresho kwa nanida darling. Basu unajua venyemi udu, venyemi ukamigi through. Nikikuja na vitu ngori, wanakuja na za udu. Waki flows na maongongo, mina flows na masupu. I'm the shit I say. Hata marapo wakingia studio moja na mi wanatoa shot. Uneza dhani wameingia lu. Cheki. So ski bila 360 mi perform vitu lit. Na bila nyama waresho nywa na daik tuku ni meet. Occasion mi akubia kwa mkono kini cross na kufist. Hata ndaya obama inajoti kwenye street. Mtu wangu mindo the beast. So wakidai mabis, wakidai mabob kama ale minadai mabronka Chris. Siombia gima rapa batu wakincheki wana go on their knees. Nisha pita level ya kuwa hili saiwa na ndambo ka disease. Lakini kani story na kunidis mtu wangu wezi kuwa tease. Saini na madeni kipao hata nisha pita ligia Dennis. Designer wa serve manzi uneheza ni ita penis. Cheki. Yo. Checky. Checky. So, uski. Mara hapo wanachoma picha. Na rondi hata wakujia na mawe bado wezi jenga jina. Na kanishote ja mistari hata jona najua sina. Sai niko juu ya mic mtu wangu na simanishi bro ya tina. Mara hapa ni wa fake na skia line zao ni made in China. Yeah. Checky. So, roundi ni jigeuze ma feelings hata delezi ni catch. Wingia ring na miatano niga bado uwezi ni punch. Kuja na masoja plus maskau creativity yangu wa mwezi match. Yeah. Cheki. Yo. Yeah. Una die, hauna breakfast na toja yako ishe ingia lunch. Usome version zote za Bible uwezi ni fika mavas. Itabidi Mike mestaga ni venya na itemi ya mabaz. Wami ni kitest feeling ya kopo na test feeling of my ass. Cheki. Cheki. Misi naga magari reason hata mawichu wezi ni kas. Kani teo nilikuwa nimeguza njia mtongu ni venya nilikuwa na pass. Mini stando kithani na kudanganyo uneza uliza waras. Yeah. Cheki. Cheki. Yo. Marapo walipata hii reason number 10 na mess. Mikuwa na so much mom mekata DSTV feelless. Roundi ya tamva irinda niga bado wa mwezi ni address. Misi conman lakini uki post challenge yezi ugopa kukontest. Cheki. Yo. Leo tuko underground hype cyphers na DJ C. Freddy. Lakini pia tukikanusha uski DJ anaweza kuwa ni Freddy. Akili ni nywele rizonona mele ya dreddy. Yeah. Uski mindio kiu ya marapa manzi uneza dani mini pedi. Hii ni intro lakini na cheki already kuna marapa washa dedi. Okay. Yo. Design ya. Okay. Yo. Yo. Design ya flower mina wa ua. Na kuna dhani we ni ngori nionisha tajiri ya napua. Unajifanya misi rap king. Nata already ya tamvua inajua. Okay, unajichocha kufight na mi. Okay, unajichocha kufight na mi. Underground Hype Cyphers, Mr. Ibarabara in the building, representing Saika.